Wasa huu mwingine wa kupata habari mbalimbali za michezo kutoka anga mbalimbali duniani, kubwa zaidi wakati ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwabakiza michezo takribani mitano kuweza kutamatika. Klabu ya Simba ipo mbioni kabisa kuhakikisha inafanya vizuri katika usajili wa msimu ujao, na tetesi zinasema kwamba kuhusiana na winga wa timu ya Africans Faridi Musa Mariki ambao anatarajia kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba baada ya mkataba wake wa miaka mitatu kuelekea ukingoni. Na nikinukuu maneno ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi bwana Salim Abdalla Try Again, alisema kuwa wako vizuri katika kuelekea mwishoni mwa msimu huu wakijikita kwenye kusajili wachezaji wenye njaa ya makombe. Nikimnukuu maneno yake anasema, tutasajili wachezaji ambao wana njaa ya mafanikio. Tutabaki na wachezaji kadhaa. Kuna wengine mikataba inaisha. Wengine kutokana na viwango vyao tutawaaga, lakini nawapongeza wachezaji wetu, wamepambana kweli kweli. Na bodi ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Sport Club. Sasa wakati huo huo, wakati Faridi Musa Mariki akihusishwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mchezaji huyu ameweza kuja juu na kusema kwamba anapokea vitisho vya kulogwa na kutoka kwa mashabiki mbalimbali wa timu ya Dar es Salaam Africans hapa nchini Tanzania. Nikinukuu maneno yake ambayo aliweza kuandika katika gazeti la Champions la Global Publishers siku ya Jumamosi, Faridi amesema alikuwa akipokea meseji kutoka kwa mashabiki hao wakimwambia kuwa watamloga endapo atahama timu hiyo msimu huu wa kujiunga na wapinzani wao wa jadi Simba. Wananchi hawana jambo dogo hata kidogo. Mara nyingi nimekuwa nikipokea ujumbe kutoka kwao ambao wamekuwa wakiniambia kama nitaondoka Yanga basi wataniroga. Kwangu mimi nimelichukulia kawaida, lakini nimeona kuwa wananchi wanaona mchango wangu. Ndio maana wanapenda kuona nikiendelea kuitumikia Yanga. Hivi kitokea natakiwa kuendelea basi nitaendelea. Alisema winga huyu ambaye ni Faridi Musa Mariki ambaye tumeona kwa msimu huu amekuwa na wakati bora sana akichezwa katika maeneo mbalimbali, akichezwa kama winga pia akichezwa kama beki nambari tatu wa pembeni. Nini maoni yako? Je, Faridi Musa anaweza akaelekea Simba Sport Club? Usahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu na update mbalimbali zinapojiri. Kumbuka Mtika Sport ni sehemu pekee ya kupata habari za michezo na burudani.